وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. إخوة الإيمان، leo tutashika maudhui mengine ya kuonyesha makosa yetu, kana kwamba ni kosa la msingi ambalo limetuathiri na mpaka sasa laenda kutuathiri mbele. Wala si hili tu, kuna na mengine kadha wa kadha ambayo tumekosea sisi kama Waislamu. Huwa ni jamii moja, kwanza kwa vile kwamba sisi ni Waislamu, huwa ni jamii moja kwa vile kwamba twakaa kwenye sehemu moja, ni jamii moja vile vile kwa kuwa tunaoishi katika jamii hii ambayo tunaweza kuita jamii ya watu wa Malindi. Japo makabila ni mbali mbali, lakini ni makabila ambayo tunashirikiana mahala pamoja, ni makabila ambayo tuko jirani. Kaida, kila jengo huwa ni zuri, ni imara linapopata misingi imara. Bloki za kujengea jengo zikiwa ni mzuri na msingi ikawa umeshuka chini zaidi, mwenye nyumba kama ile ndiye anayejigamba kwamba nyumba yake imepata bloki mzuri za kujengea, imepata na msingi mzuri, imepata pengine na fundi mzuri. Kwa hiyo akiishi kiuchulivu, kwa sababu hakuna liwezalo kutokea katika nyumba kama ile. Msingi huu ambao ni imara kwa jengo ndio ambao waweza kuwa ni imara katika jengo jingine. Tukinaposema nyumba, ni jengo ambalo hisi, ambalo waweza kuliona, waweza kulishika. Na majengo mengine ambao si hisi, basi ni hivyo hivyo. Hata shule, ikiwa kijana alitoka kwenye nasar ambao ni mzuri, akawa amesomeshwa kwa utaratibu mzuri mpaka amefaulu kwa namba mzuri, aliyoko kwenye primary akipelekewa mwanafunzi kama yule, huwa ana furaha kwa sababu ameshapata kijana ambaye amepata mwongozo mwema, mwongozo bora. Kwa hivyo aitarajia klasi yake itakuwa ni klasi mzuri kwa sababu amepata vijana wazuri. Sasa shule kila ikihama klasi moja, kijana yule huenda akikua, na kila anapokuwa shule ile huenda ikitoa sifa. Ndipo pale mara ghafla tukasikia kwamba shule fulani katika mkoa fulani ndio iliyotukua namba 1 au ndio iliyotukua namba mzuri, kwa sababu kutegemea misingi iliyoko chini. Lakini tunapotegemea kwamba lolote nasomeshwe, kivovote nasomeshwe, kwenye ujenzi msingi upigwe kiaina yoyote, ndio ile nyumba ambayo mara moja huweze kuhatarisha maisha ya wanaoishi ndani ya nyumba ile na walioko jirani, ikaboromoka kwa sababu haikupata msingi imara. Ikiwa shule vile vile, ikawa twajua kwamba husomeshwa, lakini haiwezi kutoa wanafunzi ambao wanafunzi hawa itakuwa ni picha mzuri, ni sifa kwa shule kama ile, kwa sababu nyuma huko kwenye nasari tulidharau. Tulipodharau kwenye nasari, shule ya msingi ilianguka, itakwenda mpaka second madam ni wanafunzi kama wale, itaanguka, haipandi. Na nyumba ni hivyo hivyo. Ndipo pale utakapokumwita mafundi akuulize masuala au iangalie
yako kujengea nyumba ile akwambia hii haitukui jengo juu. Msingi wake ni dhaifu kwa sababu nyuma. Sasa wewe Muislamu. Muislamu wewe ambao waambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf. Kupatikane umma. Ikiwa nikupatikane umma, umma huu tutatoka nayo wapi? Kazi hii ya al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar itaendeshwa na watu wa kiaina gani? Ila maana vile vile katika al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar tutoke kwenye msingi na jamii njema. Kwa hivi jamii njema, msingi mwema wa jamii njema ambayo ndio jamii ya ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itatokana kwenye msingi, je, wale ambao watakuja kuifanya jamii yetu iwe ni jamii mzuri ni watu wa kiaina gani? Walopatiwa mafundisho gani? Mafundisho hatu tatu kwa wapi? Muislamu hafai kuuliza swali hili. Kwa sababu Muislamu ajua kwamba mafundisho au fundi wa kujenga jamii hii, ajua Muislamu atakwenda kuitukua kwapi. Na tutaeleza kiufafanufu kidogo tutakaposikilia kwamba njia gani ya kuweza kuifuata mpaka tuweze kufika katika bloki nzuri na msingi mwema ili tuweze kuwa na jamii njema. Mas'ul wa jukumu hili la jamii njema, wa kwanza ni baba na mama. Siseme wa kwanza ni wazazi, ni baba, wa pili ni mama. Nasema wa kwanza ni baba na mama, lakini misingi miwili hii ya baba na mama iwe iko tayari kusaidiana, ndipo tutakapokufikilia kwenye jamii njema ambayo ni kinyume na hali tulivyo sasa. Ni kinyume tulivyo ni kwamba baba na mama hawako tayari kusaidiana kwenye mdogo wao huo ambaye ameingia jana kwenye jamii hii ya fujo. Ndipo mara nyingi nikasema kwamba family popote ilipo ni serikali ya zama zingi. Kuna KANU, kuna Ford, kuna LDP, kuna NDP. Ndio familia ilivyo. Serikali itaungwa, itaundwa serikali na atakayepata kura nyingi. Vyama vilioko nyumbani ni mwana na ndugu zake. Na pengine kila mmoja katika ndugu ana fikra zake na mawazo yake. Yalo yaweza ikawa ni chama kimoja au vyama viwili. Mbaba ni chama, mama ni chama. Kijana angoja kura moja ili aweze kufikilia kwenye kuunda serikali ya nyumbani. Ndilo analingoja, kura moja ya mtosha. Kisha kupata kura ya baba, Aisha unda serikali yake. Akisha ipata kura ya mama, Aisha unda serikali yake. Sasa angalia tunavyoenda nyumbani, baba na mama waweza kuketi wakaweka utaratibu kwamba vijana hawa wetu ambao tuliowazaa waende kisampuli kadhaa kwa kuafikiana, ili wasikilie kwenye barabara mzuri, wafikilie kwenye wema. Au siasa ya baba nyingine na siasa ya mama nyingine, na ndivyo kulivyo, kila mmoja na siasa yake. Kijana ni mwivi, humuiba babake na mamake toka yeye akali mdogo. Mpesi kuiba. Ni kutaka kujua tu kwamba mamangu amuogopa babangu, baba amuogopa mama. Akisha gundua kwamba baba aogopewa na mama, atakwenda kwenye upande wenye nguvu, ayongeze na nguvu zake ili aweze kufanya litakalo. Akifanya makosa siku moja,
baba akichukua bakora kutaka kumkemea kijana kama yule kwa kuwa ana makosa, mama akasema kwamba ikiwa utampiga basi mimi afadhali nitafute mahala pa kwenda mimi na mwanangu. Kijana ishajua kwamba lolote nitakalokulifanya mimi iko ngome kunihami, atamuunga mamake kwa sababu amejua kwamba mamake uko tayari kumkemea babake ambaye ni mkemezi. Kwa hivyo hapa mimi nitafanya ninalolitaka, hadi ya kufika kwamba aende akajigambe nje kwa watoto kama rika lake kwamba akiweko mama mimi babangu hawezi kunipiga. Ina maana madam baba yuko naweza kufanya ninalolitaka. Sasa kijana hapa ataondoka kwenye msimamo wa sawa tulioambiwa kwamba mwanadamu huwa akizaliwa huzaliwa nao msimamo wa aina ile. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, Mtume atuambia kullu mauludin illa wa yuladu ala alfitra illa kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawahu imma yuhawidanihi au yumajisanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa aizaliwa kwenye tabia bora. Tabia bora gani? Kila anayezaliwa tutamhukumu kwamba kijana huyu hukumu yake ni Muislamu, illa anna abawahu, isipokuwa wazazi wake wawili, imma yunasiranihi, imma watamfanya awe ni nasara, au yumajisanihi, au watamfanya imma yuhawidani au yunasirani, au watamfanya awe ni nasara au yumajisani au watamfanya awe majusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja dini tatu: Uyahudi, unasara, umajusi. Hakutaja Uislamu, hakusema illa anna abawahu imma yusallimanihi au yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani. Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja. Kwa nini Mtume asitaje Uislamu? Ni kwa sababu nyuma bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, ina maana Uislamu kijana huzaliwa nayo. Haya mangine ya upotofu huja kwa juu, anaoyaleta nani? Anaoyaleta ima ni baba au ni mama. Illa anna abawahu, ndio anasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wazazi wake wawili ndio watampotosha kijana. Lakini kijana ana mambo kadhaa ambayo kwake yeye ni fitri. Ndio wanavyoona wa psychology walipomweleza mwana mwanadamu anapozaliwa, akwambia kijana yoyote akizaliwa ni kama maji yaliyoko kwenye glasi. Glasi ile ikiwa ni rangi nyekundu na maji yatashika rangi nyekundu, ikiwa glasi ni nyeusi na maji utayaona meusi, ikiwa glasi nyeupe na maji utaona meupe. Na mwa kijana uko vile vile katika umbile safi, upande wa dini umbile safi, upande wa mazoea umbile safi. Mfano, chukua mtoto wa kike mweke pale na wa kiume mweke pale, hata kama bado hajaweza kuizungumza sawa sawa, lakini pale alipoketi mtoto wa kike weka kifaru, bastola, panga, msumeno kwa upande wa kike, na huu upande wa kiume nao weka jiko, vijiko na vifaa za kupikia, kisha waondoka. Ukija utawakuta wamebadilika. Wa kike amekwenda kwenye jiko na wa kiume amekwenda kutukua faru na bunduki. Ule mwanamume hakuna aliyemwambia kwamba wewe ni mtu wa mafaru, wewe mwanajeshi, hakuna aliyemwambia. Na kijana wa kike ghafla pangine waweza kumkuta
ankwenda nyumbani ametukua kanga ya mamake, kisha amejifunga hapa kama namna anavyofanya mamake. Hakuna alomwambia kwamba mamako kinga jikoni huifunga nguo ya kifua. Lakini fitra ambayo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuumba kijana kama yule atakwenda kule kule. Kwa hivyo unavyotakiwa mzazi anavyotakiwa wazazi, ili kijana asipate kura ya kuunda yeye serikali, ni uwe na hadhari siri yako isijulikane, sio mwana akaunda serikali anayotaka yeye. Utaleta utawala, na mara nyingi kulingana na mafundisho yetu, wao waweza kumwita mwanao pangine karibu magharibi, hebu enda hapo nyumbani, babako ataka soda, ataka kufungua mwadhini. Aweza kwamba staki. Huwezi ukasema huyu hana adabu ukamchapa pale utakwenda, na baba akakusaidia. Lakini ataka kutokea ni yale tutangulia kusema, mmoja akisema atakemea, mmoja atamkemea yule mkemezi, kijana shampa nguvu. Au ukiwa ni mpole sana, mlegevu sana, hujui siri, waweza kumwambia enenda, ukija nitakununulia biskoti. Au enenda chukua na hizi, na wewe chukua biskoti. Lengo lako wewe ni kwamba kijana yule aende, lakini pale wewe ushampa mafundisho mengine. Haya, umemwambia Ali enenda chukua na hizi tukwa biskoti, na Maimuna wako karibu asikia, amesha kuona kwamba mtu kumbe akikataa kutumika hununua biskoti, na mimi kesho sendi mpaka mtukule mpeto biskoti. Sasa nyumbani kwako wewe itakuwa ishabadilisha mazingira ya nyumba, ishabadilika lolote unalolitaka mpaka umwajirishe mwanao. Lakini kama ungenchapa na baba akatoka akasema hana adabu, mba chanike kwenda kununua biskoti, huna adabu wewe. Kijana atakwenda kununua biskoti, atakwenda kununua soda, hakuna biskoti, na mwingine ataona kwamba jana fulani alikataa kutumwa akachapa, na mimi nikikataa kutumwa nitachapa. Angalia hapa misikitini, huja sisi na watoto wetu, imamu anaposikilia walallalin, ile amini ya watu.